kuapishwa kwa naibu wa rais mteule Profesa Githure Kindiki sasa inatarajiwa kufanyika mapema juma lijalo. Kwa mjibu wa wahusika wa ngazi za juu, hafla hiyo ambayo ilipangwa kufanyika leo katika bustani ya Uhuru Gardens hapa jijini Nairobi iliahirishwa kutokana na misururu ya kesi zilizowasilishwa mahakamani kupinga mchakato wa kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu wa rais na kuelekezwa kwa mrithi wa Gachagua bunge la kitaifa. Hiyo jana likiidhinisha jina la Profesa Githure Kindiki kuwa naibu wa rais baada ya bunge la seneti kumbandua Gachagua kutoka afisini Alhamisi. Mahakama kuu Nairobi kuna Kerugoya na Murang'a zilitoa amri za kutisitisha kutekelezwa kwa uamuzi wa kubanduliwa kwa Gachagua hadi kesi zilizowasilishwa zikibua maswala kadhaa ya kisheria kusikilizwa na kuamuliwa. Kesi hizo zitaanza kusikilizwa Jumanne juma lijalo, na huku serikali ikidaiwa kujiandaa kukata rufaa dhidi ya maamuzi wakati wote kutoka sasa. Ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa